Na nimeambia wale wadosi wamezoea kuiba pesa ya umma watapatana na mimi. Na nimewaambia waziwazi mapema mchana. Si ndio? Hatuwezi kubali pesa ya wananchi wanatoa ya ushuru kwa jasho. Alafu mtu anaenda pale kwa sababu wako na ofisi fulani anaenda kukula hiyo pesa anapeleka kwa bibi yake. Ah bana. Habana, habana. Yeah. Wewe peleka pesa yako kwa bibi yako, wachana na pesa ya Wakenya. Ama namna gani? Sio kama tunakubaliana? Yes, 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 yes. Hapo ndio tuko. Hao ni hotori. Kabisa, hapo.